What's up guys, a boy Kigan Moschino, a boy from Nambale, Nambale Kid, na karibu kwenye channel yangu. Ikiwa na mara yako ya kwanza kutazama video za kwangu, make sure umesubscribe, umelike, umecomment, umeweza kushare na kaka zako, jirani yako, na vitu zitaenda kukua fresh kabisa. Unavyofahamu kuwa niko maeneo ya The Hub Karen. Tuko kwenye tunaangazia maandalizi kwa sababu ya Christmas ambayo inakuja. Unavyoangalia hapo chini kuna watoto wanazidi kuburudika na kuhakikisha kuwa kila kitu kinazidi kukua fresh kabisa. Unavyoona hayo ni mandhari tu, kuna gari ya watoto kuweza kuburudika. Na nitakuwa nawatembeza tu maeneo haya angalau wewe mtazamaji wangu uweze kuenjoy mandhari ya The Hub Karen. As you can see, show ndio inaanza yani. Ona tu watoto vile wanazidi kuenjoy mandhari ya The Hub Karen. Ona tu yani mwanzi. Nawaambia pesa ni tamu. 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 Ya pesa ni tamu, ukipata pesa jienjoy, maisha ni mafupi, bora tuenjoy yani sisi wote. Unavyoona maengineer ma technician wanazidi kurembesha maeneo ya The Hub Karen. Ya The Hub Karen, ona gari kama hiyo jamani. Watoto wanavyoenjoy yani. Make sure umeweza kusubscribe chini ya video hii, kisha bonyeza kengele itakayokuja. Asante. Nitakuwa naonyesha tu mandhari yanavyopolea polea . Sijui kama mtazamaji wangu wanao yaona. Ona mandhari yanavyopolea. Mandhari yako fresh kabisa. Anyways guys, inaitwa The Hub Karen. Maeneo haya yanapatikana maeneo ya Karen yani. This one of the second largest mall in Eastern Central Africa after Two Rivers Mall. They call me Kigan Moschino, a boy from Nambale. Make sure umesubscribe chini ya video hii, kisha bonyeza kengele itakayokuja. Asante sana. Nawapenda nyie mashabiki zangu, mzidi kunisupport na kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Until next time. Bye bye.